Kwa hivyo sasa hivi kwa tunaishukuru Maasai Solar and Stoves kwa sababu imetufanya tusonge mbele. Mpaka leo hapa ni jambo la kushangaza sana ukiona kwamba wamama sasa hivi wa Kimasai wanaweza kuinuka wakafanya biashara mbalimbali badala ya kuwa tegemezi kuuza kuni kama tulivyokuwa tunafanya huko mwanzo. Sisi Maasai Stove tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli na nje ya wilaya Monduli. Kila saa miradi ya kuwezesha kina mama kiuchumi na nyarara kirua asdenewei. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri akalagina iroro tende bainada nigira saki olosho lema. Oldonyo Media, habari karibu nawe. Wanawake 250 ambao ni wanachama wa Sara Bank kupitia shirika la Maasai Sovereign Solar kutoka wilaya za Monduli na Ngorongoro, ambao wengi wao ni wajane na wanaoishi katika mazingira magumu, wameondokana na maisha ya utegemezi baada ya shirika hilo kuwapa mitaji. Wakizungumza katika hafla ya kukabidhiwa mitaji hiyo ambayo ni milioni 100 kwa vikundi 10 venye wanachama 25 kwa kila moja, Happiness Liza kwa niaba ya wanachama wengine ameshukuru shirika la Maasai Solar chini ya mkurugenzi wake Kisiwa Kimwitiko kwa kuwawezesha kiuchumi, kwani kipindi cha nyuma walikuwa wakiuza kuni, lakini kupitia msaada wa shirika hilo limewaongezea nguvu kupitia kwa vikundi vyao vya Sara Bank kwa kuwapatia mitaji na sasa uchumi wao umeimarika. Wanawake hao wameongeza kuwa mbali na kuendesha vikundi wamekuwa wakifanya biashara ndogo ndogo ikiwemo pia unenepeshaji wa mifugo kutokana na faida wanazopata katika mizunguko ya fedha ndani ya vikundi vyao. Awali akizungumza mkurugenzi wa shirika hilo Mheshimiwa Kisiwa Kimwitiko ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, amesema shirika hilo litaendeleza desturi yake ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwainua kiuchumi wanawake, ikiwa ndilo lengo kubwa la shirika hilo. Akikabidhi mitaji hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph Kopiriano maarufu Kadogo amepongeza jitihada za shirika hilo na kuwataka wanufaika kutumia kwa usahihi fedha hizo kwa matumizi yaliyokusudiwa na si vingine. Kwa upande wake, msimamizi wa vikundi hivyo ambavyo vimewezeshwa hii leo, Bi Mesha Singolio, amesema kina mama na wanawake hao wameendelea kuimarika kiuchumi siku hadi siku, hali inayopelekea kubadilika kwa maisha yao ya kawaida ya kila siku, kwani wamekuwa wakipata elimu ya uwekezaji na utunzaji wa fedha. Miongoni mwa viongozi na wadau walioshuhudia hafla hiyo ni pamoja na diwani wa Monduli Juu Mheshimiwa Musa, diwani wa Mfereji Mheshimiwa Mbapa, diwani wa viti maalum Mheshimiwa Mary Lengoje na mdau wa maendeleo kutokea wilayani Monduli Daniel Oleporokwa, ambapo kwa pamoja wamepongeza juhudi za shirika hilo kwa kutambua uchumi wa mwanamke ndani ya familia na jamii kwa ujumla. Ikumbukwe shirika la Maasai Sovereign Solar ni miongoni mwa mashirika ndani ya wilaya Monduli na nje ya wilaya Monduli ambalo limejikita hasa katika kugusa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa wanawake, kupitia miradi mbalimbali ikiwemo kuwajengea majiko ya kisasa ya kupikia, sola kwa ajili ya mwanga majumbani, ikiambatana na mafunzo kwa vijana ya namna ya kufunga sola hizo ili nao kujiinua kiuchumi, mabati kwa ajili ya kuboresha makazi yao, uchujaji wa maji, kutoa mitaji kwa vikundi vya wanawake pamoja na miradi mingine mengi. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe. Kwa majina mimi naitwa Happiness Liza, natoka katika kijiji cha Selela, kikundi cha Sara Bank Selela namba 1. Kikundi changu ni kongwe kidogo, sasa ina miaka 6 tangu ianzishwe. Tunapenda kupongeza shirika la Maasai Solar and Stoves ambayo imewekea mkono wake kutuchangia pesa wakati na sisi tumewekeza kwetu na kutuwekeza za kwao ili tuweze kufanikiwa. Sisi tunatoka katika kikundi cha wajane na kina mama ambao uwezo wao ulikuwa ni mdogo na wanaume wao pia uwezo wao ulikuwa ni mdogo. Kwa hivyo tuliungana kwa pamoja tukaweza kufanya shughuli ya kuweka hisa. Mpaka sasa hivi thamani ya hisa yetu moja sasa na shilingi 4,000. Kwa hivyo unakuta kwamba mtu anaweza kununua hisa 5 na wengine hisa ndogo ndogo ambazo kila mtu aliweza kununua. Kwa kweli shirika hili limetuinua katika hali ya uchumi. Mpaka jana wamama tuligawa, wamama 18 walipata ndama na wamama 7 bati. Kwa hiyo wakatoka katika nyumba ya nyasi na kuelekea katika nyumba ya bati. Na hata sasa tuna maono mengine. Mradi wetu wa pamoja una shilingi milioni 7,330,000 mpaka sasa, mradi wa pamoja ambao sio wa hisa. Ndio
kiasi ambacho tulicho nacho mpaka sasa, baada ya kutoa ile ya awali ambayo tulinunua mifugo na bati ili kuwezesha kila mmoja kupata faida. Ni jambo la kushangaza sana ukiona kwamba wamama sasa hivi wa Kimasai wanaweza kuinuka wakafanya biashara mbalimbali badala ya kuwa tegemezi kuuza kuni kama tulivyokuwa tunafanya huko mwanzo. Mimi kwa majina naitwa Susana Ngayo, nimetoka kijiji cha Mbashi, kata ya Selela, wilaya ya Monduli. Tunashukuru sana shirika la Masai Stop. Wametuwezesha sana kwenye jambo la kiuchumi. Wametuwezesha sana kutokana na umaskini. Ametuwezesha kupata matengi, ametuwezesha wamama kupata bati, ametuwezesha kutufundisha kuingia kwenye vikoba. Sasa hivi wamama tunapambana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi hatuwasumbui wazee kwa sababu ya mafanikio ya shirika la Masai Stop. La Masai lang kero tarambashi. Na oro siya uwe yok mbashi, o siya yobage. Kuja kuwawezesha akina mama waliopambana na wao kuwezeshwa. Ndio hingai. Sisi Masai Stop tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli na nje ya wilaya Monduli. Kirasa miradi nilangare, kirasa miradi za kuwafundisha wafugaji kufuga kisasa, kirasa miradi ya kuwezesha kina mama kiuchumi na nyarara kiruas denewei. Lakini mbali na hilo tunapambana pia kuwezesha watoto onoshikarebo irongera shule. Ndio maana mnaonaga saa zingine tukijumuika na mashirika mengine kama shirika la Mesha kwa sapoti wanafunzi peebo shule. Leo kiri eneo ya Mbashi, lakini maigeru aidio kwa ajili ya longana la Mbashi. Hapa kuna watu kutoka Ngorongoro, nere longana ko ingwa Longiro, nere longana ko ingwa Mfereji, nere longana ko ingwa Monduli juu, nere rule ingwa kijiji cha Selela. Tuko hapa kwa ajili ya kusapoti vikundi 10 tulizozitengeneza karibia miezi 3-4 iliyopita. Wameshawafundishwa namna kutengeneza vikoba na wao wamechanga kile kiwango apane kia idirosi yo. Wale na amikiri agiriaba endo hendo kinaje bege agisi yo ndai na drogi naje ni nera rage ya urua na nyabege ya urua bungelang meu agor mgenerasimi aishuhudia yana shughuli nekia sirra shirika la Masai Stop. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri akalaikino iroro tende bainada nigira saki olosho lema. Yaani nashindwa nisemeje, lakini niseme neno moja tu. Mungu aendelee kukutunza na Mungu aendelee kukutumia, kwa sababu una kila sababu ya kuombewa kwa Mungu. Mimi nimefurahi mmepewa fedha. Heo nda ingishu. Enda menda golie. No yeyoka kironingo. Enda menda golie. Nendeni kafanyeni biashara, muongeze fedha, muwe na hela nyingi. Tukifika mwakani tukija tena, tutakuja tena kufanya jambo ambalo litakuwa ni jambo la kimungu. Kironingo. Ndo melegenda ya ndo soma hama ingwa aigonya Mirina. Endeni mkafanye biashara ile mliokusudiwa. Na nipongeze sana shirika hili la Stop chini ya mkurugenzi wake Kisioki na watumishi wote. Dada yangu Mesh, hongereni sana. Mheshimiwa diwani wa viti maalum, hongereni sana wote. Lakini mimi sitaki nizungumze sana leo kwa sababu mengi yamezungumzwa. Najua mnajua jinsi ya kutumia hizo fedha. Tunasimama mbele yako, tunasimama kwa ujasiri mkubwa kwa sababu tumeona matokeo ya kazi ambayo mama wakipatiwa nguvu, matokeo yake yanakuwa ni makubwa kwa familia zao, kwa maana ya watoto na waume zao. Tuwapigie makofi. Lakini pia ninanyenyekea sana kuweza kuona kwamba jinsi ambavyo wamama hawa wameweza kupambana. Ni wamama ambao tunaanza nao katika hali ambayo ni ya chini, wengine hawajui biashara. Nao step moja baada ya nyingine, kwa maana ya kufundishana jinsi ya kuweza kufanya biashara, jinsi ambavyo ya kutengeneza faida, jinsi ambavyo wanaweza kuweka akiba.
lakini matokeo yao yamekuwa ni zaidi ya familia zao. Kwa kazi ambayo mama hawa wamefanya, tuna watoto wengi ambao wako mashuleni. Tuna wamama ambao wameboresha makazi yao kwa maana ya kuezua zile nyumba za majani na kuweza kuezeka nyumba za bati. Lakini pia tuna wamama ambao wana mifugo, ambao wanamiliki kwa shughuli au kwa biashara ambazo wanafanya. Hebu tuwapigie tena makofi. Basi kwa kusema hayo machache, yanawezekana kwa sababu tuna timu nzuri ambayo pia imejituma kuweza kuhakikisha kwamba inawafuatilia kule walipo, inawapatia mafunzo na wao ili wao waweze kupiga hatua na kuendelea mbele.